wa bwawa la Kariminu 2 la shilingi bilioni 24 lililoko Gatundu Kaskazini umesitishwa baada ya wenyeji wenye ghadhabu kuvamia wafanyakazi katika bwawa hilo wakitaka kulipwa fidia ya mashamba ya Weru Mwangi, na taarifa hiyo kikamilifu. Wenyeji wa Kanyoni na Gadhanje Gatundu Kaskazini wamevamia bwawa linalojengwa la Kalemeno 2 leo na kusimamisha ujenzi wa bwawa hili wakidai fidia za mashamba yao yaliyochukuliwa na mwanakandarasi ila hakuwalipa chochote. Na hii demu iko na miaka 12 tumeongea juu yake. Walikuja wakachukua masaba zetu, mbiti tukakata. Vitu yote ilikuwa masaba tulikuwa tunakula hata madizi tulikata. Wakatuambia amenunua masaba, wakagazeti masaba. Wakatupea maratasi ingine, makaratasi ingine wanasema ni awadi, wanasema ni cheki, feki, hatupatagi pesa, tuko na miezi sita na hiyo makaratasi kwa nyumba. Sasa tumeamua kufuga kasi, kwa sababu badala ya kutulipa pesa, wanakuja kuchukua masaba pale wanapea watu 1,050, ati wachukue mchaga ya kujenga ukuta. Ukuta ni kuisha inaisha, maji tupate kwa nyumba. Na sisi tumeonelea, afadhali tukufia huku wanachipa damu. Wakiamlisha madereva wa matinga haya kuondoka na kuchimba mitaro katika barabara zote za kuingia na kutoka katika bwawa hili, wenyeji hawa wanaotazamiwa kulipwa fidia ya shilingi bilioni 2.2 wameapa katu ujenzi huu hautaendelea tena bila malipo yao. Kuna ujenzi ya damu sasa imesimama kabisa na itasimama, itaendelea kusimama hata kama ni mwaka mzima mpaka kila mtu alipwe. Maafisa wa polisi wa kituo cha bwawa hili wakionekana kulemewa kudhibiti hali. Wanakandarasi na maafisa wa kampuni ya Adhiwota walishuhudia haya yote bila uwezo. Wenyeji wakisimulia wamelemewa hata kulipa karo ya wanao baada ya mashamba yao kuchukuliwa. Hatuna kitu ya kukula, hatuna pesa ya kusomesha watoto. Bako anasema ati watoto warudi kwa shule, hatuna pesa, hatuna kitu. Sasa sisi tunasema wajege demu tukuje tujitubukishe huko ndani tukufe. Hata hivyo wenyeji hawa wamenyoshia kidole cha lawama viongozi wa eneo hili kwa kuwaacha bila mtetezi na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua mzozo huu. Been called by my people. Kwa sababu wamesema viongozi wamewaachilia. Ukweli ama uongo? Ukweli. Na kwa sababu siku ya leo tumekuja so that we can demand what is rightful ours. Right here, we are not here to beg, we are just here to pass a message. The reality is, the people of Gatundu North, specifically Kariminu 2 Dam, they don't have an issue with the Chinese or anyone else. What they are demanding for their rights. Juhudi zetu za kupata majibu kutoka kwa usimamizi wa kampuni ya Adhiwota ziligonga mwamba. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka bwawa la Kariminu 2 Gatundu Kaskazini, jina langu ni Weru Mwangi.